kufungua rasmi maadhimisho yetu ya wiki ya fedha ya huduma za fedha kitaifa. Mwaka ni maadhimisho ya kwanza. Kwa hiyo napenda kumkaribisha kamishna anayeshughulikia maendeleo ya sekta ya fedha, Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Charles Mwamwaja, ili awapitishe katika tour hii fupi tu. Tutaanzia hapa alafu tashika njia kubwa ile, wakati tunatoka pale nje ndipo yatafanyika mahojiano kwa kifupi nini hasa kinaendelea hapa. Lakini chukua nafasi hii kuwakaribisha wanahabari na wengine kwenye tukio hili letu la wiki nzima la uzinduzi ya wiki ya maadhimisho ya fedha ya kitaifa. Leo tunaanza na uzinduzi rasmi, utafanyika siku ya Jumatano tarehe 10, na tunategemea mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Niwashukuru wote ambao mmepata nafasi ya kufika hapa, na tulifikiri ni vizuri tupate nafasi ya kuwaonyesha wenzetu waandishi wa habari na wengine kuhusu ni nini hasa ambacho tumepanga katika wiki hii. Lakini kubwa ambalo ningependa kulisisitiza, tumepanga kufanya maadhimisho haya kwa muda wa wiki nzima, lengo letu likiwa kujenga na kuongeza uelewa kwa wananchi pamoja na watu mbalimbali, ili waweze kujua na kuzitumia fursa mbalimbali ambazo sekta ya fedha inatoa. Kwenye sekta ya fedha kuna fursa nyingi sana, lakini kama uzielewi huwezi kuzitumia, si ndio? Ndio maana kwenye maadhimisho haya tunao wadau wote wa sekta ya fedha. Mabenki yako hapa yakiongozwa na Benki Kuu. Tunao wenzetu wa bima wakiongozwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini, TIRA. Tunao pia watu wa masoko ya dhamana na mitaji, na mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi wako hapa. Tunao pia na watu wa SACCOS, vikoba na wengineo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunategemea ndani ya wiki hii mtaweza kuyapata. Lakini pamoja na hayo, ndugu waandishi wa habari, hapa tulipo ni sehemu ambayo tumeitenga mahususi kwa ajili ya watu ambao pengine watahitaji kupewa elimu ya fedha. Hili ni darasa. Hili ni darasa ambalo lina uwezo wa kuchukua takribani watu 100. Sasa tunafundisha nini humu? Tunafundisha mambo ya elimu ya fedha ya msingi kabisa. Kwa mfano, unahitaji kujua namna ambavyo unaweza ukasimamia pesa zako wewe mwenyewe binafsi. Leo asubuhi nilikuwa mahala nikasema, kama una pesa lakini hujui namna ya kuzisimamia, zinaweza zikakutesa, si ndio? Pesa zako mwenyewe zikakutesa na zikakupa hata matatizo mengi sana. Lakini kumbe ukipata elimu hii unaweza ukajua kwamba hii fedha hii niweke kidogo kwa ajili ya akiba, hii niwekeze, hii dharura, hii bima na nyinginezo. Kwa hiyo hili darasa litatupika kwa ajili ya kufundisha na kuelekezana mambo mbalimbali. Mambo ya elimu ya fedha katika ngazi ya mtu binafsi, masuala ya bima, bima ni nini, faida zake na vitu kama hivyo. Mambo ya hati fungani, wengine hawajawahi kusikia hilo jina hata siku moja. Hati fungani ni nini? Hati fungani zipo, wataalamu wako hapa watawaelekeza. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi na Watanzania wote ambao watatusikia siku hii ya leo, waje wapate elimu hii ya fedha. Mikopo. Mikopo ni nini? Faida za mikopo. Mikopo inapatikanaje? Ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia mkopo kukusaidia kuliko kukuumiza? Hayo ni mambo ambayo tunategemea kupitia wiki hii watu wataelimishwa. Madeni. Ni namna gani ambavyo unaweza ukalisimamia deni lako bila kukuletea changamoto zozote. Uwekezaji ni nini? Na fursa za uwekezaji ziko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribishe tena. Kwa hiyo hili ni darasa. Na kila siku tutakuwa tuna utaratibu wa kutoa maelekezo hapa kwenye darasa hili kwa awamu 2 hata 3 kulingana na uhitaji. Kwa hiyo hii ni sehemu ya darasa. Nilifikiri tuanzie hapa, alafu baada ya hapa niwatembeze, niwaonyeshe pia maeneo mbalimbali ambayo tumejipanga. Na ukiingia kwenye eneo hili
unaweza ukaona mitaa. Tumelipanga kulingana na mitaa. Kuna mtaa wa benki, kuna mtaa wa masoko ya dhamana na mitaji, kuna mtaa wa bima na mitaa yote mingine. Kwa hiyo inategemea wewe unahitaji kupata elimu ya fedha kwenye eneo gani. Kama unahitaji mambo ya benki, basi kuna mtaa. Unahitaji masuala ya bima, basi kuna mtaa. Unahitaji kujua masuala mbalimbali kuhusiana na vikoba, kukopa, huduma ndogo za fedha, na yenyewe pia kuna mtaa wake mahususi pamoja na mitaa mingine mingi ambayo tumeipanga kwa design hiyo. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa labda twende tuelekee tuweze kuona namna gani ambavyo hiyo mitaa tumeipanga. Wadau wapo, wananchi wameshaanza kujitokeza kwa wingi, na pengine mnaweza mkapata nafasi ya kuwauliza matatu. Karibuni sana kwenye hii media tour ndogo ili muweze kujionea mambo ambayo yanafanywa na serikali yenu kwa ajili ya manufaa ya Watanzania mbalimbali. Karibuni sana. Naamini mnaweza mkanisikia. Hapa tuko kwenye mtaa mwingine. Na kama nilivyosema mwanzo, ukiliangalia umbo la sekta ya fedha lina maeneo makubwa mengi. Lakini makubwa zaidi ni haya yafuatayo. Kuna mambo ya bima ambayo tumekwenda, kuna masuala ya benki tumekwenda. Sasa huu mtaa tulio ambao tupo sasa hivi ni mtaa ambao unahusisha elimu ya fedha kwa masoko ya dhamana na mitaji. Tunasema Capital Markets and Securities Authority wako hapa. Lakini pia kuna mifuko ya hifadhi za jamii iko hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji elimu ya fedha kuhusiana na masuala ya masoko ya mitaji, kuhusiana na mambo ya dhamana, sasa hivi tunasema tunahamasisha watu wawekeze kwenye hati fungani. Hati fungani ni nini? Faida zake. Naweza kufanyaje ili niweze kupata hati fungani? Labda unahitaji kununua hisa kwenye kampuni fulani ama uwekezaji wa aina hiyo, basi mnakaribishwa kutembelea mtaa huu. Lakini vile vile ipo mifuko hapa. Kuna watu wana masuala mbalimbali wanahitaji kujua kuhusu hifadhi zao, kuhusu akiba zao za uzeeni, kustaafu, nini wanaweza kufanya wakafaidika zaidi na pensheni zao. Mifuko hiyo iko hapa na inaongozwa na ofisi ya Waziri Mkuu ambao ndio waratibu wa mifuko ya hifadhi hiyo ya kijamii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wastaafu wote, wastaafu watarajiwa, watumishi ambao wanahitaji kujua mafao yao yanaendaje. Elimu hii iko hapa na itatolewa kwa muda wote wa siku saba. Tuko hapa mpaka Jumapili. Kwa hiyo karibuni sana kwenye mtaa huu. Asanteni sana.